nafasi ya kupona, yani recovery position. Ikiwa umefanya uchunguzi wa kimsingi na kubaini kuwa majeruhi wako hajibu lakini yanapumua kawaida, wapaswa kumweka katika nafasi ya kupona au recovery position ili kusaidia kudumisha njia ya hewa. Ili kufanya hivyo, piga magoti karibu nao kwenye sakafu. Ondoa glesi au vitu vyovyote vikubwa kwenye mifuko yao. Hakikisha miguu yote miwili ya majeruhi imenyoka. Kisha chukua mkono ulio karibu nawe na uweke laini na mwili, kiganja kikitazama juu kama hivi. Chukua mkono mwingine, uinamishe kifuani, weka nyuma ya mkono kwenye shavu lililo karibu nawe na ushikilie hapo. Kwa upande mwingine, inua goti la mbali hadi mguu wao uwe ghorofa kwenye sakafu. Huku mkono wa majeruhi ukibonyezwa kwenye shavu lao, vuta mguu wa mbali na uviringishe majeruhi kwa uangalifu kuelekea kwako na upande wao kama hivi. Mara tu unapofanya hivi, rekebisha mguu wa juu ili huwe pembe ya kulia. Rudisha kichwa cha majeruhi nyuma ili njia ya hewa ibaki wazi. Ikihitajika, rekebisha mkono chini ya shavu ili kusaidia kuweka njia ya hewa wazi. Ikiwa hujafanya hivyo tayari, pigia ambulensi kwa msaada wa dharura. Endelea kuangalia kiwango chao cha majibu hadi usaidizi ufike. Kwa hivyo kumbuka, ikiwa majeruhi yataacha kupumua wakati wowote, pigia ambulensi na ujitayarishe kuwapa CPR. Na hivyo ndivyo unavyoweka mtu katika nafasi ya kupona.